بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ndugu watazamaji, na wakaribisha katika halaka yetu ya 4 ambako kama tuliahidi tutamzungumza Sheikh Suleiman Al-Alawi kutoka kisiwani Unguja, yani Zanzibar, na hii leo ndio huyu tunamzungumza. Al-Allama Al-Ustadh Al-Sheikh Suleiman bin Muhammad bin Suleiman bin Said Al-Alawi. Hili jina la Al-Alawi limetokana na kabila lao ambalo ni moja kati ya makabila mashuhuri sana za Kioman, na kabila hilo liko katika kijiji cha Yunqil nchini Oman. Babu yake kwa jina la Sheikh Suleiman ndiye aliyehamia kisiwani Zanzibar kutoka nchini Oman, na kufanya huko ndio makazi yake. Sheikh Suleiman Al-Alawi alizaliwa katika kijiji cha Mtetema kaskazini kisiwani Unguja, yani Zanzibar, na alizaliwa katika mwaka wa 1318 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka wa 1900 kulingana na kalenda ya kizungu miladia. Sheikh Suleiman alilelewa katika kijiji alichozaliwa huko Mtetema, yeye na ndugu yake Sheikh Zamil Muhammad Al-Alawi, na wakapata malezi mema yaliyosheheni uchamungu, na wakapata kukulia katika mazingira ya kielimu wakiwa na umri mdogo sana. Na hii ni kutokana na namna Unguja ilivyokuwa imepakata na kujaza wanazuoni kila pembe, na kila umwangaliaye ndiye Sheikh Suleiman Al-Alawi. Akaanza kusoma akiwa na umri mdogo. Hapo alisoma Qur'ani kwa maalim Mwinyi Kombo, na baadaye akasoma elimu ya dini kwa wanazuoni mbalimbali waliokuwepo Unguja kwa wakati huo, na akapata ijaza chungu nzima kutoka kwa kila mwalimu aliyemfundisha. Na hii ni kwa kuwa alikuwa ni mtoto ameinukia katika maadili mema, na baadhi ya waliomsomesha katika kisiwa cha Zanzibar nao ni kama vile, kwanza ni Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Khalfan almaruf Haji Suwaidi. Alisoma kwake nahwu, sarfa, balagha, adab, usulu al-fiqhi, tasawuf, na katika fani ya tasawuf alisoma sana vitabu vya Imam Ghazali na Maulana Abdullah bin Alwi al-Haddad. Akasoma pia kwa Al-Allama Al-Sheikh Muhsin bin Ali Barwani. Alisoma kwake tafsiri ya Qur'ani, Sahih Bukhari, Ihya Ulumuddin, Fathul Wahhab, Iqna ambayo ni sherehe ya Abi Shuja, na mantiq pia kasoma na nahau. Na baada ya kumsomesha na kuona hidayah nzuri ya mwanafunzi wake huyu pamoja na uelewa wake mzuri, alimchagua kuwa mrithi wake na akawa anasomesha pahali pake. Katika walimu waliomsomesha pia ni Al-Allama Al-Sheikh Abubakar bin Abdullah Bakathir. Alisoma kwake elimu ya tafsir, akasoma na hadith, akasoma na mustalahi ya hadith, kisha akasoma na Ihya Ulumuddin na vitabu vya Al-Ba'alawi. Na vile vile mwalimu wake huyu, baada ya kuona uhodari wa mwanafunzi wake huyu, alimpa idhni ya kusomesha katika madrasa ya baba yake, yani Sheikh Abdullah Bakathir, sehemu za Ukutani, na akawa yusomesha fani za balagha, mustalah na mantiq. Al-Sheikh baada katika walimu wake wengine pia ni Al-Allama Al-Sheikh Ahmad Muhammad Mlumri. Alisoma kwake vitabu vya hadithi Mukhtasar Abi Jamra, 40 Nawawi, Shama'il Muhammadiyya, na pia alisoma Madihi ya Minhaj Talibina, kitabu kikubwa na kizuri cha fiqhi ya Kishafi. Katika walimu wengine waliomsomesha ni Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Alisoma kwake fani za nahau, balagha na kitabu cha Ihya Ulumuddin. Katika walimu wengine waliomsomesha ni Al-Allama Al-Habib Umar bin Sumait. Alisoma kwake vitabu vya tasawuf vikiwemo Ihya Ulumuddin na vitabu vya Al-Ba'alawi, kisha akasoma kwake Tajrid Sarih, kitabu ambacho kama ni mukhtasari ya Sahih Bukhari, na akapata ijaza ya vitabu vya fiqhi zaidi ya 30 vikiwemo sherehe za Minhaj, vitabu vya Sheikh Zakaria Al-Ansari, Sheikh al-Islam. Akasoma pia, akapata pia ijaza ya vitabu vya Ibn Hajar Al-Haytami, Shihabuddin Ar-Ramli, pia akapata Al-Khatib Sharbili, na pia alipata ijaza ya kitabu cha Adhkar cha Al-Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu na Sahih Bukhari. Sheikh Suleiman Al-Alawi pamoja na kusoma kwa mashaikh wengi wa Kisunni, pia yeye alikuwa ni sunni katika akida,
na akifuata madhehebu ya Kishafi katika fikhi, na alikuwa ni tarika ya Ahlu Ba'alawi katika tasawuf. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa elimu ni alio, yani elimu ni chombo ambacho kwamba waweza kusoma kwa mtu yoyote, basi kuna baadhi ya mashaka zake ambao kwamba walimfundisha, ambao kwamba walikuwa ni dhehebu la kiibadhi, na miongoni mwao walomfundisha ni Sheikh Saif bin Nasr al-Kharusi na Sheikh Nasr bin Salim al-Rawahi na Sheikh Qaswar bin Hamud al-Rashidi na wengineo. Sheikh Suleiman al-Alawi hakukomea Zanzibar pekee katika safari yake ya elimu, kwani alisafiri mpaka nchi za nje kwa ajili ya kuboresha masomo yake. Licha ya kuwa alikuwa tayari ashapaa katika elimu, lakini kiu kilimzidi na akasoma nchi za Arabuni kama vile Misri, Makka, Madina na kwingineko. Sheikh Suleiman al-Alawi aliwahi kusomesha shamba sehemu za Kazole alikozaliwa na kukulia kabla ya kuhamia mjini, na alikuwa akisomesha nyakati tofauti, na alisomesha fani mbalimbali, na watu wengi walinufaika naye na akatoa natija nzuri kwa muda mchache. Sheikh Suleiman al-Alawi pia alikuweko na darasa katika msikiti gofu uliopo Mkunazini mjini Unguja, moja ya kitovu cha elimu mjini Zanzibar kwa wakati huo, na hadi hii waleo bado yaendelea kutoa taaluma hiyo. Mashekhe wengi walisomesha hapo fani tofauti. Sheikh Suleiman naye alipohamia mjini akaweka darasa zake msikiti gofu, baada ya kupewa idhini ya kudarisisha darasa za msikiti gofu zilizokuwepo asubuhi kwa baadhi ya siku, na darasa za kudumu zilikuwa baina ya magharibi na isha. Pia alikuwa na darasa za nyakati tofauti, hata za usiku wa manane. Sheikh Suleiman al-Alawi alishika darasa zote za ukutani na msikiti gofu tokea mwaka wa 1377 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1957 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Sheikh Suleiman al-Alawi kisha akafunza ukutani iliyokuwepo Mkunazini mjini Unguja. Hiki kilikuwa ni kituo kikubwa cha elimu Zanzibar, kilichoanzishwa na al-Imam Al-Allama al-Sheikh Abdullah Bakathir mwaka wa 1326 au mwaka wa 1327 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1909 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na hapo walikuwepo mashekhe mahiri wakisomesha, na hata Sheikh Suleiman al-Alawi alipata kusoma hapo kwa Sheikh Abdullah na kwa mashekhe wengine. Kisha aliteuliwa kufundisha hapo tokea wakati wa mashekhe zake wakiwemo Sheikh Muhsin bin Ali Barwani na Sheikh Abu Bakr Bakathir. Na walipofariki wanafunzi wakubwa wa Sheikh Abdullah Bakathir, yeye ndiye aliyeshika makamu yao na kuendeleza kusomesha fani alizojaliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akapaimarisha ukutani kielimu. Darasa za ukutani zilikuwa zikianza asubuhi baada ya kumaliza nyiradi wakati wa ishraq na kuendelea hadi nyakati za mchana. Sheikh Suleiman al-Alawi pia aliwahi kufundisha katika chuo cha Mahad Islamia, The Muslim Academy, iliyokuwepo Forodhani mjini Unguja. Hiki kilikuwa ni chuo rasmi kilichofunguliwa na serikali ya wakati huo na kilisheheni wanazuoni waliosomesha fani tofauti. Nacho kilikuwa ni miongoni mwa vituo vikubwa vya elimu ya dini kwa wakati huo. Sheikh Suleiman alikuwa akisomesha Mahad Islamia fani mbalimbali, na alikuwa akishirikiana na mashekhe wa hapo waliokuwa wakitoka nchi mbalimbali zikiwemo wenyeji wa Zanzibar, kuna Lamu Kenya, kuna Hadhramut, kuna Misri na kwingineko. Sheikh Suleiman al-Alawi kwa kazi zote hizi za kufunza katika madaris na kudarisisha msikitini alijaliwa kuwatoa wanafunzi wengi sana, na miongoni mwao walidarisisha katika uhai wake darasa za msikiti gofu, na wengine walisomesha sehemu zingine visiwani Unguja na nje ya mipaka yake. Baadhi ya wanafunzi wake ni kama vile, kwanza kuna Asayid Ahmad Yasin, kisha kuna Asayid Omar bin Abdullah almaarufu mwenye baraka, kuna na Sheikh Muhammad Salim Makka
النوفلي، كنا الشيخ شعبان بن زهور، كنا الشيخ عبد الله أيوب وتمتا تانغا، كنا الشيخ محمد أدنان عيديد، كنا السيد أبو بكر شبلي عمر كلتيني، كنا السيد علي عمر كلتيني، كنا السيد عبد القادر بن عبد الرحمن الجنيدي، كنا السيد محمد المعروف ونكورو، كنا الشيخ نور الدين بن حسين الغساني الشاذلي، كنا الشيخ حارث بن خلف الغيثي اللي يكون مفتي مكو وزنزبا. فيلي فيلي كتكوى نفوزو ياكي كنا الشيخ محمد منصور، كنا الإمام السيد محمد بن شريف سعيد البيذ فيها اللي كون كتكوى نفوزو ياكي، كنا الشيخ خميس بن سعيد وامتوني دار سلامة، كنا الشيخ صالح عمر كابي، كنا الشيخ مشانو بن خميس، نا وينجيني وينجي أمباو ومتوانيكا كلا سيمو بالي مبالي نسيمو تفوتي تفوتي زا أفريكا يا مشاركي. شيخ سليمان العلوي alipokuwa Dar es Salaam aliwahi kumtungia mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Kisawaga kitabu kidogo cha nahau ambacho hakijachapishwa. Ama kwa wale waliosoma The Muslim Academy of Zanzibar, yani mahadi ya Zanzibar, wengi wamesimulia kuwa alikuwa kiandika ubaoni kila anachokile anachokisomesha, na hakuwa akitumia kitabu kimoja kwa baadhi ya fani kwa namna alivyojaza maarifa mengi. Sheikh Suleiman alikuwa na ijtihada ya aina yake katika kusomesha, na alikuwa kila wakati ana darasa popote alipo, iwe mjini au shambani, na hata anapotokezea kusafiri kwenda Dar es Salaam ama sehemu nyingine yoyote ya Afrika ya Mashariki, basi huweka darasa. Sheikh Suleiman al-Alawi kando na kazi ya da'wa pia alikuwa na kazi zingine za kutafuta kipato chake cha halali. Na itakumbukwa alipohamia Dar es Salaam alifanya shughuli za usafiri, yani transport. Pia aliwahi kuwa tabibu wa kienyeji, na alikuwa hachagui nani wa kumtibu, na akitibu watu wote na watu wa kabila tofauti tofauti na dini tofauti. Hizi ni miongoni mwa habari za Sheikh Suleiman al-Alawi. Tumezizungumza na kuzitaja kwa ufupi kuepuka kumchosha yule mwenye msikizaji mwenye kusikiza, lakini habari zake ni nyingi sana. Sheikh Suleiman al-Alawi katika mwaka wa 1964 kulingana na kalenda ya kizungu miladia, na hapo ni baada ya kufanyika mapinduzi ya Zanzibar, alienda mjini Kampala nchini Uganda, na huko alikwenda kwa shekhe wake Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad, ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko Uganda kidawa, na alikwenda huko kwa lengo la kumtaka shauri la kuhama Unguja ili aje kuishi Uganda. Al-Habib Ahmad Mashhur, yani Sharif Haddad, akampatia kazi ya kusomesha katika chuo kimoja cha Kiislamu, na Sheikh Suleiman akawafiki kupatiwa nafasi hiyo mpaka ilipofika siku ya kutiliana mkataba. Al-Habib Ahmad Mashhur akamwambia Sheikh Suleiman kuwa Al-Habib Omar bin Ahmad bin Subait anamuamrisha huyu Sheikh Suleiman arudi Unguja na kuwa naibu wake huko Unguja. Na hapo Al-Habib Umar bin Subait alikuwa anagura Zanzibar na kuelekea kwao alikozaliwa Ngazija, yani Comoros Island. Akauitikia Sheikh Suleiman, akaitikia ujumbe ule bila ya kubisha, na akarudi zake Unguja na kuwa badali ya mwalimu wake Al-Habib Umar bin Subait mpaka kufariki kwake. Sheikh Suleiman al-Alawi alifunga macho mchana wa siku ya Jumamosi tarehe 26 mfungo 4, yani Muharram, mwaka wa 1390 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili mwaka wa 1970 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na aliswaliwa msikiti gofu, na swala ya maiti iliongozwa na mwanafunzi wake Asayid Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Junaidi Jamal al-Layl, na kuzikwa shambani kwake Nyanjale Unguja Zanzibar, akiwa ameishi zaidi ya miongo misaba huku akiutumikia Uislamu na Waislamu kwa jumla. Kifo chake kilikuwa ni msiba mkubwa sana kwa watu wa kanda ya Afrika ya Mashariki na kwa ujumla, na haswa watu wa kisiwa cha Zanzibar. Inshallah, kwa haya machache tulio yazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum muqtadi. Hawa tunaowazungumza ndio wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaongoza, na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze
atuongoze sisi kama alivyowaongoza wao ili tuweze kuingia katika hizbu yao siku hiyo ya kiyama. Inshallah mpaka hapa nilipokomea na usia ya kuwa ikiwa kuna mahali nimekosea labda tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wangu na udhaifu wangu, na niko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia natanguliza msamaha kwani sio makusudio yangu. Na ikiwa mfano kila nilichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu nilomzungumza pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mpaka hapa tutakoma, na katika halaka inayofuata ambayo kwamba itakuwa ni halaka ya tano tutamzungumza Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi ambaye kwamba ndio muasisi wa Shamsia mjini Tanga, Tanzania. Wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum.